Lakini nafikiri hakunisikiza. Sababu hoja yangu ilikuwa waziri ambaye ameteuliwa kwa wakati huu na kuna yule aliyemteua na amempea mamlaka yote ya kutekeleza yale anayowaambia watu kwa mikutano ya kisiasa atatekeleza. Asipotuambia ya kuwa aliyemteua sahihi kuna mambo ambayo amemkataza kufanya kusaidia wakulima. Hawezi tuambia kesho akiteuliwa na mwingine ndio ataweza kutekeleza. Kwa naibu wa rais bwana speaker, Mheshimiwa Abdul Samad anaelewa. Ukiangalia utaratibu uliokuwa jana pale kwa sherehe ya madaraka, utajua naibu wa rais alifutwa kazi kinyume cha sheria pia na rais mwenyewe aliyekuwa na tabia ya madharau mengi sana jana. Kwa hivyo bwana speaker, nataka nimjulishe na mfahamishe Mheshimiwa Abdul Samad ajue ya kuwa hata kama naibu wa rais kikatiba hawezi futwa kazi na rais, rais kwa mtindo na kwa tabia zake ashamfuta naibu wa rais kazi. Ni vile tu katiba inamlinda naibu wa rais. Rais amemkataza naibu wake kufanya kazi ya Wakenya kwa kumhujumu na kumfanya madharau na ofisi yake madharau, akatoa kazi zote zilizokuwa kwa ofisi ya naibu wa rais akapeleka kwa ofisi yake rais mwenyewe. Kwa hivyo kama kuna mtu ambaye amefeili, mwenye ameshindwa kufanya kazi ya utekelezaji wa kusaidia wakulima wa miraa, kama sio Munya basi ni yule aliyemteua. Na ndio nasema Munya kama hawezi tuambia, Uhuru hata rais mwenyewe ndiye amemkataza atuambie ya kuwa mwenye anafanyia kampeni sasa ndiye atamwezesha. Lakini hoja kubwa na speaker ni ya kuwa waziri kikatiba, waziri wa serikali hafai kuwa akiendesha siasa, na hiyo ni katiba. Hao mawaziri tumewapitisha kwa hili bunge wakiteuliwa na rais kama waziri, na kuna ule utaratibu wa sheria na kikatiba ambao wanafaa kufuata. Na ndio yangu haikuwa kumjadili bwana Munya. Bwana Munya ni mtu mdogo sana kujadiliwa na bunge. Tulimjadili wakati tulikuwa nampiga msasa ateuliwe kama waziri. Chairman wa agriculture bwana Tirena kwa hapa atakwambia taabu na shida zilizo na wakulima, mambo ya mbolea huko bonde la ufa kaskazini ni mambo ambayo huyu waziri pia amefeli kama waziri. Na sina ni venye tu bwana speaker, hakuna wakati wiki mbili imebaki ya kumpiga mzaza na kufuta. Naomba wa Kenya tufute huyo waziri na kufuta hii serikali na wale wanaowafanyia kampeni.